Hello YouTube, welcome back to my channel. By the way, leo niko na nani? Niko Uti the Lady Plug. Msanii mkubwa, msanii kutoka Nairobi. Mtoto wa kijaka. Upcoming musician, ebu ongeleshe kijaluo kwanza. Unajua unaweza sema na hata ujui kitu. Koro ani longani Uti the Lady Plug, ani amadu onkisumu kacha. Kine na tonya kimosa. Igwe ni erokamani wachi ni baba. Sini ni koro gimadwara dwara ni ngia kumawer uketa subscription u like u share bilangeni odimoro mabe yes wajaluo si mtatumaliza kwa hii dunia hebu sasa kwanza wajaluo at kuna customer service they bringing breakfast wanaleta breakfast of ya simu wajaluo sahi so Oti ebu waambie, who is Oti? Like, yes, we must introduce, but now tell them, who is Oti? What do you do? Azimu unafanyanga nini? Alafu nitaje na hiyo. Na unatoka wapi? Umezaliwa wapi? Oti, mimi nilizaliwa Kisumu. Pale kunaitwa Lumumba Hospital. Hey, watu wa Kisumu, subscribe to this. Yes, one chilly night. Nilizaliwa tu hapo ndo wanaitwa Otieno. So, Oti ni short form ya Oti. Otieno ni short form ya Oti. Alafu, saa ushago kwetu ni Nyakach. Andingo Panga. Yes, so tuli relocate Nairobi. Watu wa Nyakach. Make sure you subscribe. Yay. So, tunafanya ni tulipuja Nairobi. Kusaka-saka. This is the paper. Yeah. So, tukengi hapo mziki. Tukengi wa jaluo. Minajua si kwa mziki. Yeah. Si number? Si number one. Wa, ebu ngoma moja ya kijaluo ni geni? Famous kenye natakana kujua? Ataka ni rumba, anything? Rumba, kuna mingi sana. Nipe moja famous? Saka watu nizema, Raila Tibio. Ah, yoi! Raila Tibio. Awa nda sema Prince Inda. Asi kupenda wachana nae. Nami, nda sema atu inyadundo. Waziko mingi, John Junior. Your best song? Your best musician wa kijaluo? Prince Inda. Hey, Prince Inda. I don't know that song, but... I will nteka opo siwezi pata copyright but nita insert hapo maybe nita dancia hata. Ya yona shida. Okay. By the way Prince Inda ndo at least yondo one of my inspirations kwa kufanya nini Luo music. Na mfollow kwa sababu ni musical genius. Oh yeah. Yeah so. Very true. That people were geniuses. By the way so how long have you done music? Music nilianza. Okay kufanya music professionally nilianza 2017. But kuandika nilianza kuandika kitambo na kumbuka nilikuwa mtoto ni discussion yangu na ngoma yenyewe so hapo ndio nakumbuka ngoma sikumbuki vizuri but ilikuwa the funny thing ilikuwa ngoma ya Houston oh wow so hiyo ndio ilikuwa ngoma hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza after na nikiwa class 8 nilikuwa na club yetu Mandazi sasa nilikuwa pale mwatengenezea na ile ngoma bini mwanzo kwa na India if you want to cut call me kide Mandazi kawalmi ukitaka zote sunajua pale utanipata ukitaka zote kawalmi yuko magani hiyo ni Biniman umetoa iko YouTube zizi. Biniman inamaanisha Biniman Biniman unajua mimi yeah. Okay msabits so hiyo ni kwangu afu professionally ngoma yangu ya kwanza ilikuwa ni blogging na wasikao Ganyo wasikao. Ilikuwa 2017, ilikuwa hit. Ebu imba lyrics moja ganyo wasikao, nita insert hapo kwa nini? Ilikuwa nga... Okay, ilikuwa nenda? Ganyo wasikao, nasa TV, nasa... Ndiyo, tukwa nafana hapa kwa background. Utaka tuja kuimbia se? Bana, kujo ingi hapo pali uli... Hapo pali uli kwa kwanza. Ganyo wasikao! Use pia likuwa, mimi ya na mbradake. Anasemanga kwa kunywa kitu moja kuna kitu kingine na. By the way unafanyanga nini ligo? Mimi nakunywa mademba. Hakunanga nini. By the way siati ni hata mimi anaweza mkufia lakini juu. Naweza mkufia ashasema haya endelea. So hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza professional.
So from there, I start music career. Oh, ulikuwa uimbe? Ah, uimba? Sasa sinasikia story ya uti hapa hivi. Hata wewe ndio kujitetea kwa baba. I'm getting emotional. Nasikia the past, the journey. Nasema journey is always painful. Inakuwa na mauchungu mo by the way, si nini. But hizo ndio zinatufunga. Yeah. Wow, kwanza mimi Kenya nimepitia. Mimi niko na siri zangu karibu 4. Hakuna mwenye ataijua kwa dunia. Nasiona kufanana. Kato try kaita julikana huko kwa hell ama huko kwa Mungu julikana. Hela mesa hizo sikie. Ai. Opa sasa sasa uko na watu nyingi sema. Yeah. Wanaume sema siri. Sasa sema. Ndio na hako na lakini sasa. Uko na siri? Mimi? Eh. Kwa simu. Kwa simu. Lakini ni hapo. So na yambanga. Mwenye apeleka siri ni nani? Ah, sawa, Siri. Yeah. Siri, Otis here. Please share the music. Aya, sawa, endelea. Ni yeye ni chakula inaisha. Hapo. Ah, wewe, maliza. Hapo sando. Hiyo ndio jani yangu venye nilianza unless kuna kitu specific unaweza dai. So umetoa ngoma karibu nne ziko YouTube, si ndio? Ah, nimetoa ngoma nyingi. Tano. Kama mtu anakuja Otis. Okay, so iko under right now you don't have your YouTube channel but iko under YouTube channel. Ndio nimeanzisha juzi. Nataka sawa kwa upload hapo content. So by the follow Otis the Lyric Club. Hivyo tu. Otis the Lyric Club. I will take hapo chini. Yeah, thank you very much. Sasa ndio nimeanza kwa sababu at first. Tulikuwa tuna zina upload kwa nini ya lebo. Yeah. So far unaonaje music industry? Music nika tu kila mahali. So ina depend. But for now, tunaweza sema ni hard work yako, connections zako, so ndio tu very true, very true. Yeah. Na nini na inaitwaje? Nimekwenda kwa kusema nini? Ndio edit hapo. Kuna swali nimetaka kuuliza. Dema kwa hadi bwana. Wewe ni shi. Oh no, apart from music, what else do you do? Mimi ni jack of all trades. Hustler mtaani, team hustler. Pia mimi ni hustler, kila mtu ni hustler by the way. Nafanya vitu mingi na mimi ni mechanic in training. So naweza tengeneza gari. Mimi na kazi by the way sinahonga hapo unapata ngamado. Mbona una complain mado hapa hivi sana? Nasema ndio umesikia mechanic in training. Sasa bado by the way my dad before aanze kukunywa sana ametu raise na hiyo pesa yake. My dad nakwambia we used to steal money from the pesa yake jioni. So ndio ile inajifunga pesa ndogo. Usikatae, by the way usikatae. Wewe acha na. Msichana mwenye atana oil kwa mkono yako na kukatae muache aendenge. Kwanza sinasikia ndio my dad was a mechanic. Literally nimeraiziwa kwa mavichuma iki. Asubuhi naamka nasikia vichuma zikigonga. Yeah, so naweza fanya mechanic, naweza shona shambala, nikaweza mabuyu. Ni fanya vitu mingi. Na bado. Dunia ni refu. Endelea mwanzo. Lazima unajua sina wanaume. Na sasa wewe umefanya kwa unaweza fanya collab na watu wa genge? Watu wa genge, nimefanya nao. Mkina nani? Basa Jay ni kina nani sasa? Kasaka umesikia songa na ida, kama umesikia inachuna. Kama unasikia sasa. Songa na ida, ebu weke hiyo song. Au copyright. Songa na ida. Hawa ni kina nani, si unikuka hapa na wase tuende tufanye. Pole. Basa J. Tuanza film video. Ati anaitwa ebu. Busa J na Mkala. Kama mko hapo hivyo please subscribe to my channel alafu to organize tufanye video alafu itakuwa video boring ikai imetupata tu utia kwa hapa alafu napata for the first time I'm like okay you're trying I like people trying life and never lose hope so unaona so ngoma tutafanya iende kanai rock msisahau kumonchoka bebe kumbe nyapi inamaanisha pusi unajua ulikuwa ndani ni watu ulinifunza Ulikuwa ndani ni pata. Mimi nasema mimi kwa sababu nakula manyama. Mimi nakula mapusi. Bado pusi ni nyama. Okay. Hiyo ndio nimejua. So what can you tell our musicians out there? What can you tell my subscribers? Just pour your heart. You have 1 minute of fame. Okay, so musicians, wale nyashamake it. Pride.
pride achani na pride muangalie pia upcoming kuna wanze kuna wasinyo huko juu wanalokia wasinyo huko chini opportunity yeah. Wanaringia nini nini yeah, very true social media angalia hiyo pride afu wenye mna kama wanze hiyo hard work yeah. Muhimu yeah. subscribers yeah. Usiview peke yake. By the way, subscribe, like, comment, support. You ni support enye. By the way, guys, before ni join YouTube, mi atas kwa subscribe kwa channel ya mse. Squeeze na realizing ina inua maisha ya mse. Haa, mi ata na watch ads zote. Nowadays, I enjoy doing that. Manzi, hivyo ndo inafaa. Watu wana supportiana. Yeah. Ndio kama Afrika pia tunafaa supportiana, kama Kenya. Yeah. Yes. Kama mandugu na madada. Very true. Utuka hizo nafatu kusupportiana. Ndo at least. Hapo ndo tutasonga mbele. Yeah. Sababu wanisema wanga no man is an island. So hivyo ndo inakuanga pia. Okay, sawa basi. Alafu. What are you planning to do next? Kuna ngoma, kuna nini, Utuchangamshe. For now, in a few, napanga kufanya video. So nitakuwa nafanya video. Nikishari lisio video nataka mwende muone. I hope itakuwa imeupload. Lazima. Nadi kwa upload around ni. Nini? Hii video. Ah, hii wifi hapa ni slow. Nikifika kwa nyumba kesho. Kesho jioni. Next week itakuwa na video na drop. So ni mimi kushare. Yeah, hapo unaweza share, unaweza shukuru. So nitakuwa na drop hiyo video. And then my next plan, me ambition yangu ya kwanza ni kuingia kwa the history of the Luos. So actually, wajaluo by the way, wajaluo please subscribe here. Wajaluo subscribe. Hii topic, utanipea topic ya hindi ya track wajaluo. Inashida. I just have to know that. Inashida, itakuja. Yeah. So yeah, sa ambition yangu ni kuingia kwa history, unajua kuingia kwa history, lazima kwa legend. Yeah. Na sala na ndo kueleje lazima ni put in work yeah. So sa ina put in work yeah. Na jaribu kufika hiyo ndo the main aim for now yeah. But in same in 5 years yeah. Mtakuwa mnanisikia, mtakuwa mnanipenda na watoto wenu pia watakuwa wananisikia wananipenda kwa sababu I make music for all ages yes and I'm a versatile artist yeah yes. Okay guys, so thank you for being here, like thank you for watching and I wish you all the best in thank life, blessings and blessings and blessings. So, kuambia wajaluo bye ni aje? Oriti. Oriti! Oriti! Hata na shout, ni aki walai, mi suju kuongea. Okay, anyway, guys, go follow him hapo chini. Oriti the lyric plug. Support Kenyan artists. Support watu wa mta. Support mahasla. Yeah, and Kenyan YouTubers. Sawa basi. So, see, tonana in my next video. Thank you very much. I appreciate being here. Karibu. Nyigena nikonu kwe? We? Akikuwa serious.